ya mwisho, sisi tukiwa wanachama ya UDA, tuwe na nidhamu, tuwe na discipline. Tusikue taza wale watu wanaongea tu kitu haina maana. Eh? Tukue watu tunajua ile kitu tunatafuta. Kwanza tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi, tumefika wapi, na tunataka nini. Ujua kuna watu minana tusikisi wanaongea tu. Na uchunge sana, ukiona kichwa yako imeanza kuwa kubwa. Na tumbako inakuwa kubwa ovyo ovyo. Ujua uko na kasoro. Eh? Ujua uko na kasoro. Kuna watu walichaguliwa juzi hapo walikuwa wamekuwa bamba. Hapa wasai wame kichwa kubwa, tumbo kubwa, akili kidogo na maneno mingi. Waambie Cherargei awache mdomo. Sisi kwa hii chama na hii serikali tunataka watu wa kutumia akili. Watu wa kwenda kwa mesa na kupanga maneno. Sio trrr kwa barabara. Hiyo maneno iliisha bwana. Sisi tulipiga kelele, kama kuna mtu alipiga kelele ni mimi. Nilifanya ma press conference kama 100. Bado nguri bado mimi nafanya press conference. Mimi kasi yangu ni kuamuka asubuhi kutafuta procurement, tafuta hii barabara, tutapanga hii namna gani, tafuta hii stima, fanya hii. Sio maneno ya microphone. Eh, microphone tufanyie dance na vitu zingine na wengine, lakini sasa sio maneno ya maendeleo. Hii serikali ni yetu na hatuendi mahali. Na hii serikali ni ya Wakenya. Na uchumi itarudi. Sawa sawa? Eh. Sio sema kwa sababu atakula tumbo kila mtu. Mimi nakwambia ukiona mtu alikuwa mwembamba mara moja moja kichwa inakuwa kubwa na tumbo inapatana. Mujunge, kuna mahali, kuna misi. Kama hiko, kuja useme moja wewe. Ya mwisho, sisi tukiwa wanachama ya UDA, tuwe na nidhamu, tuwe na discipline. Tusikue taza wale watu wanaongea tu kitu haina maana. Eh? Tukue watu tunajua ile kitu tunatafuta. Kwanza tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi, tumefika wapi, na tunataka nini. Ndio kuna watu minana tusikisi wanaongea tu. Na uchunge sana, ukiona kichwa yako imeanza kuwa kubwa. Na tumbako inakuwa kubwa ovyo ovyo. Ujue uko na kasoro. Eh? Ujue uko na kasoro. Kuna watu walichaguliwa juzi hapo walikuwa wamekuwa bamba. Hapa wasai wame kichwa kubwa, tumbo kubwa, akili kidogo na maneno mingi. Waambie Cherargei awache mdomo. Sisi kwa hii chama na hii serikali tunataka watu wa kutumia akili. Watu wakwenda kwa mesa na kupanga maneno. Sio trrrr kwa barabara. Hiyo maneno iliisha bwana. Sisi tulipiga kelele, kama kuna mtu alipiga kelele ni mimi. Nilifanya ma press conference kama 100. Bado nguri bado mimi nafanya press conference. Mimi kasi yangu ni kuamuka asubuhi kutafuta procurement, tafuta hii barabara. Tutapanga hii namna gani, tafuta hii stima, fanya hii. Sio maneno ya microphone. Eh, microphone tufanyie dance na vitu zingine na wengine. Lakini sasa sio maneno ya maendeleo. Hii serikali ni yetu na hatuendi mahali. Na hii serikali ni ya Wakenya. Na uchumi itarudi. Sawa sawa? Eh. Sio sema kwa sababu atakula tumbo kila mtu. Mimi nakwambia ukiona mtu alikuwa mwembamba mara moja moja kichwa inakuwa kubwa na tumbo inapatana. Mujunge. Kuna mahali, kuna misi. Kama hiko, kuja useme moja wewe.